Okay. Yeah. Ndani ya nyumba tena kama kawize kama dawa mtoto boka. Namba za simu zangu hewani utanipata kupitia 0742398492. Hapo nimesomeka vyema kabisa. Ulipo tupo huduma na kufikia popote hata mikoani. Na linki ziko online, ni wewe tu ni kiasi cha kupiga simu cha kusema bana nitumie The Last Warrior. Utaipata pasina kuwa na shaka. Nikusii basi mpenzi mtazamaji, atuende sambamba kabisa katika nafasi nzuri, nafasi zimu, nafasi yeah. 74 nikiwa na Mr. Waka Waka the new boss in town. Much respect sana kwa mtaalamu ambaye anaitwa Rama, akiwa zile pande za Kitangile, ni pande za Mwanza Rock City. Mwanza niko na mtaalamu hapa ambaye anaitwa Rama, ni pale pande za Kitangile. Pale pande za Mugumu basi tunakutana na wataalamu kama akina Doto Mayala pia. Ni much respect blaza. Bila kusahau basi zile pande za Mabatini pale tuna mtaalamu pale anaitwa bwana Dilax, naye tuko pamoja sana. Hiyo ni Mwanza baba. Shida. Alright, hatimaye basi ni nafasi ya 74. Huku kando kando kabisa tunamkuta mtaalamu ambaye anamuita Shifo. Hatimaye Atanaifu Chiko alifika huku. Shanqing Shuixiu shi ge hao difang a. Unajua itapendeza kama utaendelea kubakia mwenyewe hapa. Jiu bu jue de gu. Aliyakuwa hutaki kukaa karibu na watu. Ameasa kwamba sikai karibu na watu, nimependelea kukaa hapa. Kasi senzai bu yao. Ambe nimekuja na jambo zuri. Ujaren. Nataka na wewe ushiriki. Kwa huja zozo. Nataka tuleke katika jeshi pamoja. Ambe shang. Sulisema nafasi ikitoka ni kuite. Ambia hiyo staki kwa sasa. Salamu alijua kwamba dogo ni muongo. So kwamba mambo ya jeshi, nataka mpeleke nyumbani. Ambe basi acha niseme ukweli. Ni kwamba ni mtu mmoja tu muhimu ambaye anakuhitaji leo hii. Naomba basi tuongozane pamoja, twende tukamwone mama. Mama anahitaji kuonana na wewe. Unajua mama yako ni mama yako tu. Mama mzazi hakuna mwingine zaidi yake yeye. Hivyo basi nakuomba twende tukaonane na mama. Talamu anamuomba ndugu yake waende nyumbani akaonane na mama. Ambia mama anakuhitaji na amekukumbuka sana mwanae. Unaonaje kama leo hii utaichukua siku hii kwenda kusalimia mama? Ina maana kwamba mama kumbe anahitaji kuniona? Ambia ndivyo. Mama yako ambaye ni mama yangu pia anakuhitaji sana mwanae. Ni miaka mingi mmepotezana. Na anahitaji akuone hata akusalimie mwanae. Talamu alitoa mkono bana. Wewe shika mkono twende. Mama ndo anakuita, sio mimi. Ni mama yako mzazi. Utakuwa tayari kwenda kwa mama kweli au utakuwa tayari? Sasa mtaalamu anatetemeka, inabidi aunganishe mkono na ndugu yake. Talamu akamkamata kaka yake. Haya, hao ni ndugu ambao ni wawili. Damu ni nzito kuliko hata supu. Ni wewe tu na roho yako. Twende kazi. Hatimaye basi wanaondoka mdogo mdogo kuelekea nyumbani. Na sasa hapa ndo nyumbani ambapo ndipo mama anapatikana. Lakini mtaalamu bado ni mwoga, yuko nyuma. Haya. Amefika hapa lakini tena anakuwa tena na sita na uoga fulani. Tazama hapa ndo mama yake anapoishi. Miaka mingi alikuwa atambui, lakini kwa sasa ameshajua kwamba mama yake ndo anaishi hapa. Mama yake ndo anaishi hapa. Sasa anataka naye kuingia upande wa ndani aonane na mama. Haya, mtaalamu ilibidi aingie upande wa ndani sasa kwenda kuonana na mama. Hamna kama mama baba. Nani kama mama? Hamna. Tatsuda.
kupenda. Wakati wa mama yuko busy na ibada, anasubiria kile ambacho aliidiwa na mwanaye ambaye ni Chiko, kwamba leo yeye anataka kumkutanisha na mtu ambaye ni muhimu katika maisha yake. Na alitambua mtu huo muhimu katika maisha yake ni mwanaye ambaye ni Ishifo. Amelala. Sasa binti anakuja aleta taarifa kwa mama mkwe. Wewe ni mama mkwe wake sasa. Anambia mama mkwe, I say amefika mwanao. Mama ilibidi haraka haraka kaonane na mwanaye. Sasa karamu imeandaliwa ya chakula, unajua mgeni umkirimu. Mgeni natakiwa akija kwako anakula mpaka anasema bana, ah, kwa mtaalamu bana nilienda kwake kumtembelea, nimekula, nimeshiba, nimeondoka vizuri. Mgeni natakiwa aondoke na furaha. So mgeni anakuja kwako unabana. Eh? Kuku unaficha bandani, unakuta una kuku 10, sio kuku 20, unataka hata kumchinjia mgeni kuku. Sasa, huo si ungwana. Mgeni natakiwa umkirimu baba. Cheki mtaalamu alivyokirimiwa hapo. Miaka mingi hajaonana na mama yake, leo kafika nyumbani. Kakaribishwa hapo msosi wa nguvu. Wine mvinyo, yani huduma safi, unaulizwa aisee imeisha? Tukuongeze samaki aisee, yani vyakula vizuri kabisa hapo mezani. Umeona mwenyewe? Ama dikodiko ukila yani. Sasa unaweza kaone ukajiona kama umeongezeka kilo. Sasa mama na yeye anamogopa mwanae. Hey, tulia. Mama anataka tu amwangalie mwanae kwa mbali. Bado hajamkaribia. Ningekuchukanga Shifengke. Ambe mama kaongee tu na mwanao. Hapoyeyi. Ambe binti yangu najua lakini sijui nitamwambiaje miaka yote hiyo. Chakashi, shanghao de dongchang baoguqiu a. Ambe ambia nini brother unajua? Najua. Leo ni wakati mzuri kabisa mimi na wewe. Sisi kama ndugu acha tunywe tufurahi. Wewe basi naomba kaka tuendelee kunywa. Tunywe. Haya. Mtu na kaka yake kuanza kupiga wine. Waini kwenye shoti ndogo hizi inaitwa hivyo viglasi vidogo kabisa vinaitwa shoti. Wengine wanaita toti. Eh. Nishawapona. Bushwele hapo. Aambia ni muda mrefu kweli. Nilikuwa sitambui kwamba ni ndugu yako. Aambia kwa sasa tushafahamiana kwa hiyo hakuna ubaya. Mama anafurahi kuona wanae wanaongea pamoja. She. Aambia binti yangu ni raha. Unaona wanangu wanapendana sasa. Eh? Tukanyala. Amia ndo hivyo ndo watoto wako pekee yao. Eh, mama ana furaha bala. Mama anasema kwamba anatamani mwanae abakie tu hapa asiondoke. Hataki kabisa mwanae aondoke. Yaani ana furaha ya hatari. Wataniosha. Ambe lakini hebu niambie. Vipi mambo mengine ya maisha? Una furaha ya kutosha katika familia yako? Amea naomba tunywe ndo furaha pekee ambayo ninayo. Haya kaendelea kunywa. Ha. Wataying. Kanishangwa me. Leo najisikia raha sana kuwa na wewe karibu. Na naona ni furaha pekee ambayo naiweitesha. Aje kutokea hapo awali. Tatashuhisirana. Ambea tena mimi najivunia. Tena nasikia raha sana kuwa na wewe karibu. Kuihwarema. Hivyo basi tuendelee kuwa karibu. Biushwa. Unajua? Kaka chule putai. Ni ngumu sana. Namba tili huanwalema. Kuamini kule ambapo nimetoka mpaka hapa nilipofika. Nando gogo na mingi. Ambia ndiyo. Najua kuna umbali. Mbali na umbali pia kuna ugumu wake. Kuyao chumio. Wakuputana na ndugu ambaye kidogo kama ulikono uadui naye. Ambia lakini kwa kuwa nimeshatambua kila kitu na mimi mwenyewe nimekubali hata kabla sijagundua si ni ndugu, nikaona mambo yaishi. Basi naomba tuishi kama ndugu ambao tunapendana. Tamishi chukude. Ambia lakini hivi haukuwahi kufikiria hata mara moja kuniambia mapema swala kama hili? Talamu anatamani hizi habari angeambiwa mapema. Mama ana furaha balaa kusikia hivyo. Mama bado anamchungulia mwanae. Eh, kwa kuwa ni watoto wake wawili wote anawaangalia, lakini anayemwangalia sana ni huyu ambaye hakipindi kirefu amempoteza. Ichi chufa. Tunywe bana. Tunywe. Mambo ya waini baba. Talamu ni kupiga waini tu. Toti kwa toti. Eh, toti kwa toti inazaa glasi. Haya? Glasi kwa glasi inazaa chupa. Talamu kanywa hadi anasema, hapo inatosha. Naona levo yangu imekamilika. Ambia sawa. Wasongi. Lakini
tutaenda pamoja. Talamu sasa nataka wanyanyuke waende pamoja. Katika kana nyanyuka, naye anavuta chuma. Cheki kitu anofanya. Sir, alimzima. Wewe unamfanyaje kaka yako? Kwa nini unamfanyia kitu kama hicho? Ambie mama yeye. Hii sijafanya kwa ajili ya ubaya. Huyu mwanao ni mbishi, anaweza akaondoka. Hata pasina kukaa na wewe. Sasa tutamfunga ukae na mwanao karibu umwangalie. Yaani ndugu wewe sasa wewe ndugu ni kichaa. Taka kukaa sana porini. Sasa leo atalala nyumbani na atakaa hapa nyumbani. Tena yule amepiga waini ni kizaza. Eh, watamfungia hapo ndani. Ambe mke wake kalete godoro lile lepesi ambalo ni kama blanketi na kamba. Huyo atakuwa ni mfunge kamba kabisa. Anaweza akamka akaondoka eti. Mama anaambia afanyaje kwa kaka yako? Mama yeye ana furaha kumuona mtoto wake karibu. Sasa alimwahidi mama yake atamletea furaha. Cheki shifu alivyofungwa. Yaani ndugu amemfunga ndugu yao asiondoke. Haya ndo mapenzi ya kweli kwa ndugu yao. Kizaza. Asa mama anaambia utakaa hapo na mwanao. Yaani mpaka amu yako ikukuishe. Wale ushalai. Ambe mama usiogope, weka karibu na mwanao mpaka ile amu iishe. Hata usijutie kile ambacho nimefanya. Nimefanya kwa ajili yako mama angu. Tabu hiya. Hivyo basi. Nimuzai. Takanyu chula busha. Hii ni fura yangu ya pekee kukupatia kile ambacho unakihitaji kabla sijaondoka. Mimi punde tu kesho kutwa naondoka. Chiko. Ya Chiko mwanangu. Nimekukwanyila. Ina maana kwamba unataka kuondoka kweli? Ambia mama. Ni majukumu ya kazi. Taifa siku zote pasina kulitetea hamtakuwa na taifa tena. Utu wetu utaaibika, heshima yetu itashuka na tutaonekana katika dunia sisi sio watu ambao tunaweza kujitetea. Kwa sasa naomba nifanye hivyo. Nishola. Mimi mwanangu, nashukuru kwa kile ambacho umekifanya kuniletea kaka yako nyumbani. Kitu kingine baraka zangu ziwe juu yako. Naomba tu uende salama na urudi salama huko unapoenda. Kufa. Ya. Ambia mama, mimi sina muda wa kukaa tena hapa. Naona hata bora niondoke sasa hivi tu. Dadagao. Naomba niende. Kani desha. Lakini iliniuma hata mimi sana kukaa mbali na ndugu yangu. Leo tumempata yuko nyumbani. Huyu hapa. Kweli kaka amepatikana na yuko nyumbani na amefungwa kudu asi akaondoka. Kaka ni mbishi, anapenda sana mambo ya pori pori, kukaa porini, sikalia mazingira ya porini. Alafu porini si unakutaga mtu anaishi mwenyewe. Jamii inayomzunguka labda wanyama na wadudu. Asa unataka kuniambia kwani atajuaje mambo ya umoja huyo? Kashazoea maisha yake ya porini. Ndio maana amekuwa tofauti. Mama anamwambia leo hii mwanae kwamba hichi ni kitambaa cha baraka ambacho nimeishi nikifanya ibada na ikiomba dua. Kwa kuwa hichi kitambaa kina baraka tangu kabizi mwanangu. Lakini mama haina haja. Mama kutaka kwamba haina haja wala nini. Amefurahi sana kwa ile ambalo limetendeka leo. Anaambia mwanangu, wewe pia ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo nakukabidhi hiki kitambaa cha baraka. Huko unapoelekea mwanangu, Mungu akulinde. Mungu akuangazie katika njia yako. Umeremete kama keki ya birthday. Ambia mama na kuahidi kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na panapo majali tutaonana tena. Naenda kwa kuwa ni safari ya kwenda kupambania taifa. Na safari ni hatua, na safari sio kifo. Labda kule katika vita afi, lakini anaondoka akiwa na baraka tele kutoka kwa mama. Na amefanikiwa kuunganisha familia ambayo ilikuwa imetenguka. Kamrudisha kaka nyumbani. Haya, nyakati za usiku sasa. Nyakati za usiku, bado mtaalamu Shifu amefungwa ile kudu na ile blanketi ambalo ni kama godoro. Mama sasa ni kumwangalia mwanae tu. Mwanae sisi amekuwa mtu wa porini. Ameshazoeaga maisha ya porini. Leo amelala nyumbani kwenye kitanda. Kumbukaga hata kipindi cha nyuma aliyopelekwa na binti nyumbani usha. Alilala darini kwenye kichanja cha maua. Yesi mtu wa porini kashazoea mazingira hayo. Yaona ni bomba zaidi, tena ndo ana relax.
pia kumlaza kwenye godoro na mzingua. Ngoja tuone kama atakaa hiyo miaka mingi au siku nyingi ndani ya nyumba yao, au ataondoka mapema. Ngoja baada ya kuamka ndo tutajua. Haya, mapambazuko mengine ya siku inayofuata ambayo ndo siku ya kuondoka, mtaalamu ambaye anaitwa Chiko, mke wake alikuwa akimwandaa. Mke anatakiwa amwandae mume wake. Mume wako inatakiwa ajue viatu vyake viko wapi. Yaani wewe ndio unatakiwa ujue viatu vya mume umeviweka wapi. Visafi au vichafu? Hawa wanawake siku hizi ni tabu wengine. Wai? Ajuaje hata mume wake anavaa jinsi aina gani? Wewe hata saizi ngapi ya kiuno ajui. Ni balaa. Haya. Ila ni mambo ya kawaida wakati mwingine. Ila sio mambo ya kawaida, ni mambo ambayo hayako katika maadili. Mama anaendelea zake na ibada. Chiko! Chiko ndo hivyo tena anaitwa. Ndo muda wa kuondoka umefika. Mama ilibidi akatishe dua. Na akimwombea mwanae huko anapoenda aende salama na rudi salama. Hawa anaamini miungu ya Buddha. Miungu ya Buddha huwa ni masanamu au ni lile sanamu likubwa la goldi. Ndio wanaiabudugi. Taarifa zinakuja kwamba Chiko anaondoka na Shifo kule ameshaamka. Mama anamalizia ibada. Haya, hatimaye basi mtaalamu sasa ndo anaondoka. Mtaalamu anaelekea jeshini baba. Katika majukumu kashaandaa vijana wa kwenda nao, na anaamini kule ambapo anaenda ataenda salama na tarudi salama. Se. Mtaalamu anataka kuondoka lakini hajamwaga mke wake. Inamuuma lakini inabidi aende, hata kaka yake hajamwaga. Kaka si bado ana hangover. Alitoa heshima kwa mama. Kwa kupinda kidogo. Namisha kichwa chake kumwage mama yake. Unajua anaelekea katika vita. Ajui kama atarudi salama, ajui kama atarudi akiwa mlemavu, ajui. Hiyo ni vita itabiriki. Mke wake ndio huyo hapo tena, machozi yanamtoka, lakini tayari ni mjamzito. Hata jamaa akifa vitani, mke aliita Chiko. Wezekani mwanamama anakimbizia hapo nyuma. Si mume wake si anampenda? Chana na upendo wewe. Huku mtaalam bado ana hangover. Umepambazuka lakini hajaamka sahihi kabisa. Haya, huko katika bandari. Bandari ya Pyongyang. Ndipo watu wanapoondokea, ndipo jeshi linapoondokea. Kama alivyoondoka kamanda ambaye anaitwa mzee mzima General Tiang Juang au Tiang Yang Juang. Salamu ambaye mke wake siku zote kutengana ni sehemu ya kwenda kutafuta wakati mwingine. Lakini kwa leo hii tunatengana kwa ajili ya kazi, ila nitarudi kwa ajili yako. Mtoto wa General huyo ni mtoto chuda chuda. Alifikiri ni kaka yake. Na mapenzi wakati mwingine yanaanzia mbali. Kwa binti naye ambaye ni usha sasa, amekuja huko anaita Chiko. Wanajeshi wamejiandaa, wengine wanapewa vyakula, wazee ni kuwaaga vijana wao. Jamani, muende salama, mrudi salama. Lakini wanaenda katika vita. Sio wanaenda kucheza. Wanaenda katika vita. Yaani ndio vita ya nchi nzima yani. Unajua vita ya nchi nzima ndio hii. Kwa sababu vikosi vyote vimeitwa huko katika majukumu. Kwa kuwa sasa kule ndio kunahamia kule. Yaani ndio tunahamia huko balaa. Sio itakuwaje? Mtaalamu huku ndo anabaki kumhusisha mke wake kwamba wewe ni mzuri na utabakia kuwa mzuri na ni mzuri kwa ajili yangu. Hivyo basi mwanamke ametakuwa ameelewa kwamba ni mzuri na atabakia kuwa mzuri, lakini ni mzuri kwa mume wake, sio mzuri kwa watu wengine. Sijui umenielewa? Tuko sawa. Twende kazi. Haya, huku wanajeshi wanaagwa baba. Watu wengine wamekaa na nani, wanawapa mikoka, chukueni mtatafuna masela huko. Najua tena.
kizaza. Okay. Mikate wengine wanapewa shika sambusa. Takula huko, acha mambo yako ya ajabu. Binti ushamekuja hapa, binti unajua anatafuta nani? Alimuita Chiko lakini mtu anayemtafuta ni Shifo. Shifo yuko wapi? Shifo yuko nyumbani. Ambia nyumbani wapi, mbona sikuelewi? Na maana kwamba ujui mimi ninapokaa. Salamu anaongea kimafumbo tu. Hataki binti afike kule mapema, si akifika atamfungulia. Talabu sinaweza akawai huku tena naye akajichanganya kaenda. Haya, huku kwa mama yake mzazi, mama ilibidi afungue zile kamba. Baada ya muda kupita, sasa mama kashafungua zile kamba, amekaa karibu na mwanaye. Haya, mama amekaa karibu na mwanaye, mimi sijui nataka kusema nini na mwanaye ambaye tayari ameshalala bado akiwa na hangover ya kunywa wine ya kutosha, huku akiwa amezimishwa jana na ndugu yake ili kusudi tu abakie nyumbani asiende sehemu yoyote kwa kuwa amezoea mazingira ya porini. Japo akae hata siku nzima nyumbani amuone mama yake, au mama afurahi kwa kumuona mwanaye. Hiyo ni nafasi nzuri, nafasi ya 74. Moto ni ule ule uliochomea viazi ukachoma mahindi na sasa unachoma mnyama. Kitu kinaitwa the last story, ya mpenzi mtazamaji, nami sina la ziada mpaka hapo. Tukutane nafasi ya 75 na kuendelea. Mambo ni moto, mambo ni fire. Acheche tunaliamsha dude, ukweli wa kuliamsha. Hakuna tabu, tukutane nafasi inayofuata. Au revoir.